mapokezi. Niko na jambo matatu ambayo nataka kuzungumzia. Namba 1 nataka kuzungumzia mtu ambaye anajua anaitwa Abdi ama Aden Nur. Aden Nur kazi ambayo anafanya ni profile and editing katika KRA. Hiyo ndio kazi ambayo jamaa anafanya kule ndani. Target. Na hii mambo anafanya mambo profile and targeting ambayo anafanya kwa KRA. Hii ni kazi ambayo kila Mkenya anazafanya. Hatuwezi kuwa ya kwamba William Ruto anatukamua na Abdi Nur anabeba. Hatuwezi kuwa kila kuchao waziri wa fedha John Mbadi anaweka pesa kwa pads na pampers na Aden Nur yeye kazi yake ni kubeba. Na hii ni swali rahisi tu. Kama huyu commissioner ya KRA Madam Lillian si afagi ofisi yake. Kwa sababu hao ndio watu ambao wamekalia KRA. Ni uchungu. Juzi tarehe 4 KRA wenyewe waliweka notice ya kwamba kama wewe ni Mkenya unafanya kazi nje na kama January utakuwa ukifika JKIA ama kula mbazani unaanda simu yako unaopea email number ili ukiweka sim card yoyote wana monitor kwamba pesa ngapi umetengeneza kwa hiyo sim card yako. Market uendaje ukianda ubaidi yako? Tulea bwana, tulea. Utoe pombe kabisa. Toa pombe ni wewe. Usiku. Mendharau sana. Pombe ni wewe. Usiku. Menyamaza. Menyamaza. So lazima tuwaambie kwamba kama wewe ni mfanyakazi ama umeajiriwa nje, KRA anakuambia ukifika katika kwenye angatua ya ndege una hand over sim. Alafu unampea hao email number ili wa confirm sim card yoyote ambayo utaweka ndani, ile mawasiliano yote ambayo utafanya ndani, kama una withdraw pesa yako through bank wanajua ni pesa ngapi kunayo ili wakunyonye. Hatutakaa hivyo. Hii hatutakubali. Tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, wewe sio rais wa kwanza kukua hii Kenya. Tumekuwa na marais wa nne nyuma yako. Na wote wako wanatunyonya vile mnatunyonya. Hatuwezi kuja kwa jambasi moja ambaye ni Aden Nur anakula mali zetu na mdosi wake ambaye ni commissioner Lillian amekaa pale kuprotect. Na Mohamed Abdi wanaprotect Aden Nur kwa sababu mambo ya ujinga ya kuiba pesa yetu. Hatuwezi kuwa kwamba serikali hii inatuwekea gharama ya kulipo shuru lakini wachache ndio wanafaidika. Hii ndio maswali tunauliza. Hii pesa yote Ruto anasanya kwa Mkenya, huwa inaenda wapi? Kumbe inaenda kwa mfuko ya wanaume. Mtu kama Aden Nur, mtu mmoja anaprotectiwa na Lucy Nganga na Mohamed Ade na Mohamed. Hao ndio wanaprotect huyu jamaa. So tunaambia commissioner ya KRA Madam Lillian, kama uwezi fagia ofisi ya KRA, kama Monday tutauliza boss wako ambaye William Ruto ndio alichaguliwa sio wewe. Nyinyi ni watu ambao mmekuwa appointed. Tunauliza Rais William Ruto. Kwa sababu hawa watu wote nani mtu aliyewaleta ni Rais William Ruto. Hawajajileta peke yao. So tunaambia mdosi wao ambaye ni Ruto. Hatutakubali Mheshimiwa Rais watu uliopea kazi kukuja kukula wa Kenya. Haya ni mambo ambayo tumejua. Na mara mingi huwa mtaki kuongelea kwa sababu ni marafiki zenu. Wanaibia kwa behalf ya wadosi wao. So tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, ambia huu jamaa wako ambaye anaprotectiwa na Madam Lillian kwa ofisi na Madam Lucy na Mohamed, kwa sababu mambo ya ofisadi yanafanyika ndani ya KRA, we cannot allow. Yeye tunakubali. Yeye tunakubali. Hizi ni vitu lazima ikomeshwe. Hatuwezi nyonywa na watu wachache ndio watajirika. Watu wakimajanjani wanalima, wanalia. Sisi kule Sugar Belt tunalia. Watu ambao wako fish industry wanalia. Wale ambao wako katika kwenye mambo ya agriculture wanalia kwa sababu wachache wamejificha katika kwenye kare kukula mali yetu. Mambo ya sha. Nataka niambie Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa Rais, tumekuwa na marais waine kule nyuma. Ikiongozwa na Uhuru Kenyatta Migai ambaye alingatuka juzi miaka 2 iliyopita. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mke wake ambaye ni mamangu Margaret Kenyatta, alileta kitu ambacho kinajulikana kama Linda Mama, ya kwamba ukibaitika kupata mke wako aende kujifungua anagaramika through Linda Mama. Leo hii Ruto ameondoa NHF, Ruto ameondoa Linda Mama, Ruto ameleta kitu ambacho inaitwa SHA, ya kwamba leo kama uko na mtoto ukipeleka mwanao katika kwenye kliniki hautapewa chanjo. Wanakusurutisha kwanza kwa chanjo kwa register na SHA kampuni ya Ruto na marafiki zake kisha upewe matibabu. Ruto William Rais. Uhuru Kenyatta halipata NHF. Mimi na mke wangu na jamii yangu na wazazi wangu hakuna mtu ambaye aliregister through NHF.
lakini tulikuwa napata matibabu ya serikali. So waje kutuhusia nyoka ambaye imekufa. Hatuingii katika kwenye SHA. Waje kurudisha Wakenya katika kwenye koloni ya wazungu. Kwa nini unasurudisha Wakenya? Sasa unajiunge ndugu yangu. Lazima ujifunze Mheshimiwa Rais ya kwamba tukubali masuala ya kukolonize Wakenya tena mara nyingine. Waje kusurutisha Wakenya. Turusha. Tunajua kwamba ni marafiki ya rais ndio wanafanya biashara ya SHA. Mheshimiwa William Ruto. Pea Wakenya chanjo ya polio. Pea Wakenya chanjo ya watoto wao. Waje kuzurutisha wananchi wajiunge na mambo ya kuiba mali ya Wakenya. Hiyo hatukuta kweli Mheshimiwa Ruto. Rudisha NHF. Kama uweze rudisha NHF, fuata policy ya NHF. Hakuna mtu yoyote anasurutishwa kujiunga na SHA. NHF hauko anasurutishwa na government ya kwamba kama hujasajili hakuna matibabu. Mheshimiwa Ruto, sisi wa Kenya hatutakubali kurudishwa kwa mambo ya udikteta ya Uganda na Amin Mohamed. Amin dada. Hiyo hatutakubali. Mheshimiwa Ruto, wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Wacha kusurutisha wa Kenya kwa mambo ya SHA. Wa Kenya wanakufa. Unakosa kupea mtoto ya mtu chanjo kwa sababu ya SHA. Kwani SHA ni muhimu kuliko maisha ya mtoto ya mtu? My friend Mheshimiwa Rais, wacha hizo mambo bwana. Wachana nayo bwana Mheshimiwa Rais, wachana nayo Mheshimiwa Rais. Wa Kenya wamechoka bwana. Wa Kenya wamechoka. Fuata policy ya NHF. Wacha kurudisha wa Kenya kwenye mambo ya dictatorship. Ati leo ukienda hospitali unanyimwa dawa, unanyimwa matibabu kwa sababu haujajiregister na SHA. Ujiulize Mkenya, kama mtu anakusurutisha inamaanisha hii ni biashara ya rais na marafiki zake. Correct. Ndio maana anakusurutisha uingie ndani kwa lazima. Mheshimiwa Ruto, sisi tumechoka. Jambo langu ya mambo ya mkongamano ya jamii ya Gema community. Ndio hiyo. My friend, shughulika na nyumba yenu kabisa. Nyumba ya Gema wachana nayo, sisi tunajua tunapanga Milima Kenya. Tunapanga. Milima Kenya sisi tunajua tunajipanga, hatupendi maandamano, hatupendi vurugu, tunapenda kupiga kura. Kuchoma barabara. So ngojeni mambo ya kupiga kura. Barabara nusuria tatuweze choma barabara yetu. Kabisa. Kwa sababu pesa yetu. So kama kuna mtu alikuwa anatarajia tuchome barabara juu ya Kashagwa, hatuwezi fanya. Alituko tu kuchoma. Hatuwezi fanya. Hatuwezi fanya. Wacha tukue na uongo. Uongo hiyo imefanya Mkikuyu amekuwa rais. Sana. Nakula kabeji ya Kenyatta. Uhuru Kenyatta mwanawe na Mwai Kibaki marais ngapi? Watatu hawajafanya maandamano. Tuna dini joro. Sisi tumefanya maandamano. Tumefanya 207 2013 2022 hatujakuwa rais. Sasa tunaenda kufanya maandamano Addis Ababa. Bado inachukua na. So lazima tupige sabu ya kuangalia mbele. Hii mambo ya mkutano ya jamii ya Gema wachaneni. Wacha Gema wajipange. Wacha jamii yote ya Gema wajipange. Kiongozi wa Gema ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Migai. Huyu ndio kiongozi. Na rigani kachagua mwenyewe. Huyo ni mdogo. Makucha chilo. Huyo ni mdogo ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, watajipanga kule mbele. So mambo ya mkutano ya Jumapili. Musikuwe na haraka haraka. Utaenda. Musika lazima niko na pesa usijali. Kenedi songa songa Kamao. Lazima tujipange. Mujuku Wycliffe Omondi Kamao. Lazima Njoroge. Jambo la mambo ya Oria Njoroge. Jambo la Denis Wanjala. Unit. Jambo Denis Wanjala nani? Jambo langu Kamao. Waina Ukanga. Jambo langu ya Migori Kaunti. Nikimalizia Mheshimiwa Songa Songa. Jambo langu ya Migori County. Kuna kitu inafanyika Migori County. Lazima tuambie governor Uchila yako. Uchila yako. Mheshimiwa Mbogo. Shall we okay? Hizo majina zote. I let maendeleo Nyakwarja Moko sijui mfalme, sijui Ruoth. Hizo Ruoth zote atupei faida kule Migori. Tunataka dawa kwenye hospitali zetu kama wana Migori. Pili, tunataka kuona barabara imejengwa. Kabisa. Tatu, tunataka stima ionekane, iunganishwe. Security. Ine, tunataka usalama. Yes. Tano, tunataka kuona maji kama inasupplyiwa katika kwenye kijiji. Soni fanye. Sita, tunataka kuona soni kama inapiganiwa. Mambo yako kututisha na vita Mheshimiwa Governor. Sisi tuko kwa vita. Tutakutoa kwa kura yetu ambayo tulikupea 2022. Tulikupigia. Tulikupea kura. Na hiyo kura ndio tunakutoa nayo. Hey. Kama unataka vita Mheshimiwa Governor, wewe panga vita, lakini sisi tunakuja na kura. 2027
tunaleta Peter Masara ndio kiongozi ambaye atatukomboa katika kwenye minyororo ya mambo ya ufisadi na mambo ya ukoloni na vita. Lazima tufuate wale viongozi ambao wanafanya maendeleo. Jambo langu ya mwisho, nimesikia kwamba Junet anataka kuwa minister wa interior. Junet, enda Ethiopia kuwa minister huko, sio hapa Kenya yetu. Eh hawa. Ruto mwenyewe hawezi kubali. Lula anatuna nini? Kama lazima ipewe Lula ama ODM, ipewe Mujaluo asili. Yes. Tuko na Raymond Omolo ambaye anasaidia wajane. Tuko na kina Peter Pondokaluma. Tuko na hata kama ni Papet. Tuko na watu wengi. Wewe Junet ndiye si Papet. Tuko na hata Charles Ouma. Wewe. Mambo yako ya Junet na wewe utoki migori nyamani. Wewe Junet unamjua. Waje kukazea huyu jamaa maji. Jambo langu ya mwisho ya kwamba mama anatoka Siaya. Kupewa interior. Junet ana ukoo hapa Kenya. Yes. Alitoka Ethiopia akaingia pale. Akapata migori. Akapata baitika, my friend. Junet sio Mkenya. Rais William Ruto usidhubutu kupea Junet kitu yoyote ingine. Aende tafute kwao. Ukione ni ukione Junet kaanza kusimama. Arudi kule. Aende tafute kura huko Mandera. Amekula migori. Ametoka Mandera. Tumemsaidia Junet sasa amemea pembe. Junet anaiba shamba zetu. Junet anauza shamba ya kwao. Yeye alifanya na ile kwa tutakubali. Junet mmoja alikula pesa ya agent ya ODM. Hey, bado amenyamaza mtu. Bado amenyamaza. Junet Mohamed. Wewe atukutaki sahi. Wewe hauna kula. Atutaka kabisa. Rudi kwenu kula Mandera wewe usimame kama ni mwanaume. Endo tafuta governor wa Mandera. Kama wewe ni mwanaume, endo tafuta MCA kula Mandera. Kama wewe ni mwanaume, endo tafute kiti ya senator kula Mandera. Kama Ali Roba former governor. Junet must go, umekula wajaluo ya kutosha. Wametosha kukua interior, lakini sio Junet. Junet afai kukua. Kama ni mtu ambaye anapewa PS ya interior, ipewe Raymond Omolo. Sio mkatele. Mama na Raila tangu. Wewe, hebu chukua Junet.